Siku zote wakale walituambia ya kwamba heshima ni kitu cha bure na heshima haiuzwi dukani. Katika maisha yako, jaribu sana kuheshimu mtu au watu ili nawe uweze kuheshimika. Nataka nikushauri jambo. Jaribu sana kupendeza kwa watu, bali usijipendekeze kwa watu. Unapokerwa na jambo, jaribu sana kuwa muwazi, bali usiwe mwizi. Ushauri wangu kwako ni kwamba unapotaka kusuluhisha jambo, jaribu sana kuwa mtu mwenye hekima, bali usiwe mtu mwenye kinyume. Vile vile, unapokumbwa na changamoto za kimaisha, jaribu sana kuwa mtu mtaratibu na mpole, bali usikurupuke. Ni jambo la busara sana. Katika maisha yako wanapogombana watu, jaribu sana kuwa mpatanishi na wala usiwe mchonganishi au mgombanishi. Pendelea sana kuwa mtu mwenye utu, bali usiwe mtu mwenye uchu wa tamaa. Jifunze katika maisha yako, unapokuwa katika muungano au harakati za aina yoyote na wenzako, jaribu sana kuwa mtu mwenye uso wa tabasamu, wala usiwe mtu mwenye kuvimba. Katika maisha yako, jaribu sana kuwa mtaratibu na mpenda maendeleo, hata kama sio yako. Siku zote, mpende ya kupendae, na asiye kupenda usigombane naye. Ila, ninakusihi ujitenge naye, kwani asije akakoregesha nyuma zaidi na zaidi mpaka ukauchukia umma. Na saha yangu ya siku ni Brother Maguzo.